Majina yangu kamili naitwa Timina Mkonya Nathan kutoka Loyalata District. Kiamka asubuhi naenda kutafuta kuni ili huja nipike jai, na kwa kuwa hizo kuni siwezi kuipata la rahisi. Kwa hivyo naenda natafuta masaa mawili hivi, sababu inakuwa kazi ngumu sana. Unapowasha moto mara nyingi huwa nimepatwa na kifua, naanza kukohoa, naanza sinisi na nasikia kama sauti inapotea sababu ya moshi. Niko na wanyama hapa kwa mboma na wanatia mavi, na unajua watoto wako hapa tu, mara zingine wanaweza chukua hayo mavi wanaanza kucheza nayo, na inakuwa ni lazima nitafute nafasi ya kufagilia. Kitui County is on the way to attaining open defecation free status. And in order to sustain the open defecation free status, we aid to start post-ODF activities. And one of the post-ODF activities included introduction of the biogas. The biogas is the use of energy that is going to be generated through biodigester. This biogas uses cow dung or animal poop and also remnants of foods. Hapa kwetu daktari wetu ya usafi alitembelea mboma yangu na akakuta iko sawa sawa, iko safi, iko na choo, lakini akaona iko shida ya kinyesi ya ng'ombe, na vile vile minatumia kuni kupiga. Sasa akaona kama niko na shida sana, akaniambia aje kunisaidia nipate biogas. After every siku tatu nikiamuka nachukuanga ndoo na ukota kinyesi yote ya ng'ombe na ya punda ili kwa mboma yote. Hata chakula ile imebaki sote nakoroga pamoja. Kama nimepata ndoo moja ya kinyesi na uchukua ndoo moja ya maji, sote nakoroga maji na koroga na vuja yote na kuwa soft. Kunene na mwako biogas. Ikishawekwa hiyo kinyesi ina digest, inatoa gasi. Hiyo gasi ni inapanda na pipe inakuja mpaka kwa kuka. Mama anafurahi kwa sababu haendi kufuja kuni. Hawakishi makaa. Yaani ile modeli kwa anatumia kwenda kuvuja kuni, anatumia kusafisha boma na kusafisha nyumba. Zamani nilikuwa nikienda msituni kutafuta kuni. Na hiyo kutafuta kuni imeisha. Saa hii ni kuwasha tu biogas na kupika chochote ninataka. Hata kidheri nini inanipikia chakula vizuri. Kwa hivyo mimi ninafurahi na nimefumuzika, sichoki, sina shida yoyote juu ya kupika. Tangu tuanze kutumia biogas, wanjugu wangu wamesikia mzuri sana, wazi wapati homa na wakoi, na huko nje hakuna mavi wanashikashika, na waende kutafuta kuni au kuwakisha moto asubuhi au mtoto nenda wakisha moto. Sisi tumefurahi sana. Majirani wangu wale tunaishi karibu nao kwa hii kijiji yetu, nimewasihi kabisa wao na biogas. Na walete na waonyeshe vile nafanya kazi. Nimewaambia wale watu wa health waletewa biogas kwa sababu watakuwa wanatumia kinyesi ya ng'ombe yao. Hivyo na wengi sana wamefurahishwa. Nataka kila mtu awe na biogas, maana yake nimeona faida yake. Ningependa kuambia wamama wengine waende wawekewe biogas juu sasa mimi nimepumzika juu ya stafuti kuni, na tunakula na mzee. Na kama mjuguu kangu kadogo.